wakati nafikiri nilipokuwa naangalia ile mchezo kulikuwa kuna mabadiliko ya Musonda wakati anajiandaa kuingia. Watu wengi ambao nilikuwa natizama nao ule mchezo walikuwa wanahisi kwamba pingine yale alikuwa anakwenda kufanyika mabadiliko ya like for like. Mshambuliaji anaingia mshambuliaji. Na kitu ambacho watu wengi walikuwa wanakitarajia hasa ni kweli hiyo kwa sahihi. Ya hasa kutokana na mwili ambao alikosa kipindi cha pili, ile attempt ambayo unaizungumza ilikuwa ni kipindi cha pili. Kapenyezea watu wote walikuwa shainuka kwenye viti. Alafu kawakalisha tena chini haraka hiyo. Na hiyo unaidokoa kwa juu hivi. Huo ni ufundi sasa umwingine sasa. Kale kulikuwa mimi kwa mtazamo wangu kulikuwa kuna sababu mbili. Kwanza mwalimu alikuwa anataka kuongeza zaidi ufanisi kwenye kushambulia. Kwa sababu alikuwa anaona kama vile mpinzani hana hatari kubwa ya kushambulia ambayo anaileta kwenye lango lake. Kwa hiyo pingine hahitaji kuwa na wachezaji ambao labda wanaweza kuwa na asili pingine ya kuzuia zuia pia kwenye mchezo wao. Anahitaji watu ambao akili yao inafikiria zaidi kwenda mbele. Hilo ni moja. Lakini pili, Mzizi mimi naamini alikuwa anatakiwa kuendelea kubaki uwanjani kwa sababu ndio mchezaji ambaye kwa upande wa Africans kwenye eneo la mbele alikuwa anaonekana kwamba anaweza kuwa match physically wachezaji wa Almeria. Ule urefu wao na kuficha mpira. Lazima mtu yule, hata kama kutakuwa kuna changamoto kidogo kwenye ufanisi wa majukumu yake, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo anakuwa anakupa kiufundi huwezi kuviondoa kirahisi rahisi kwenye mchezo. Kwa hiyo ikabidi mwalimu ajivunje katikati pale kwenye midfield, amtoe Mudathiri sasa, ili kwa sababu katika mechi kama zile ambazo unatafuta ushindi. Yes. Maanake unaingiza mshambuliaji. Wale ingekuwa yani ingekuwa kizamani, unajua? Kizamani nishaina na timu mimi nishasafiri nazo kama vile anatoka beki, yani mtu anaendelea kujilinda, mtu kama mechi kama zile za ugenini mtu anapaki basi. Hizi hizi yani unaona timu zetu za yani zina kama wako nyumbani. Kwa maana wanaweza wakakupiga hata huko kwa wewe. Yaani na hii na kusema kweli lazima tujipongeze timu zetu, kusema kweli zimepiga hatua sana. Piga. Leo unaenda ugirini, maana yake unajihakikishia kabisa bwana hapa tunapata ushindi. Awe nani? Tunataka ushindi. Unaona? Kwa hiyo afikata bao la pili pia kiliangalia ilikuwa ni movement za haraka. Pigwa pasi Aziziki, one touch, ka flick ile nyuma na ile finish ni nzuri ujue kwa sababu angeongeza touch nyingine moja tu Mzize. Beki wa Almeria tayari alikuwa shangia uvunguni. Unaona? Kwa maana yake ilikuwa ni one touch unajisetia, ya pili unapiga kamba. Bana huyu Pacome huyu ni mtu. Mimi ile mechi hiyo mimi nirudi nikaiangalia tena. Unajua sio ukiwa live pale uwanjani watu kuna matukio na sasa. Play na nini? Kuna mmoja anajua. Hakuwa MVP kwa bahati mbaya. Hatari. Kile chuma cha kika kapiga mwamba yule. Bana mtu mmoja ananiambia wale akija Chamazi na sasa Yanga kwa Chamazi pale anakuvaga mtu tano. Mereke aje sawa sawa kulikweli. Mereke. Anaomba kwa Alumpa wala Shombo. Kwa pale Chamazi. Hao maana pale rekodi aliyoiacha pale ni 5-5. Pale 5-5 tu. Pigwa 5 pale unatafuta pa kutokea.